Anasema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja na wewe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Maneno haya yamekuwa yakipita mara kwa mara akilini mwangu, nikajisukuma nikasema ni muhimu niungane na wana Jimbo Kuu la Mwanza, kusanya nguvu kwa pamoja ili tuweze kulijenga kanisa lake. Baba Askofu, natumia nafasi hii pia kulipongeza Jimbo Kuu la Mwanza na waamini wake kwa uamuzi huu wa kulijenga kanisa lake ambalo nimepata fursa ya kulitembelea na kuona maendeleo yake. Nimefanikiwa sana. Moyo mlionao wa kujitoa ni mkubwa sana. Hongereni sana. Lakini nimesikiliza vile vile taarifa ya ujenzi iliyosomwa. Nimefikia hatua nzuri na ya kuridhisha kutokana na majitoleo ya huko nyuma. Na leo nimeshuhudia mlivyojitoa. Niliona watu wanavyokuja na madekano walipofika hapa. Imenipa faraja kubwa kwamba kazi hii inaweza kumalizika ndani ya muda mfupi. Hongereni sana. Kwa namna ya pekee, naomba niwapongeze wageni wenzangu tulioalikwa ambao wametoka sehemu mbalimbali, na wengine ni wa dini tofauti na wa Katoliki na madhehebu mengine, kwa ajili ya kuja kuunga mkono ujenzi huu wa kanisa la Mungu. Wageni wenzangu, hongereni sana. Katika taarifa ya ujenzi iliyosomwa kwetu, tumejulishwa kwamba lengo la harambee ni kukusanya kiasi cha bilioni moja na milioni 300. Nimeona jinsi mlivyokuwa mkitoa hapa, nami niendelee kuwatia moyo zaidi. Endelee kujitoa kwa moyo, ili hata kama hatutafikia hili lengo, ninaamini kwamba tumelikaribia. Nilitaka kuwapa formula moja, lakini ninaiona kama inaendana na mimi nilipokuwa nikitafakari makundi mbalimbali yalipokuwa yakishirikishwa, mpaka wameshirikishwa utoto mtakatifu. Hongereni sana. Nilikuwa nimefanya utafiti mdogo, nikaona Jimbo Kuu la Mwanza lina waamini takriban 500. Sasa nilikuwa natumia uzoefu kwa sababu nimeshiriki ujenzi wa makanisa mengi. Nimekuwa mwanakamati wa ujenzi. Nimekuwa kiongozi katika kanisa. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunasukumana sana. Kuna wenye uwezo, kuna uwezo wa kawaida, kuna uwezo mkubwa, kuna wengine wenye uwezo mdogo. Lakini wote tunashirikishana, na kama nyinyi mlivyofanya kwa kuwashirikisha hata watoto wao, wanajengeka katika moyo wa utoaji. Hongereni sana.
Sasa nilipokuwa nazitazama hizi bilioni moja na milioni 300, nikafanya mahesabu ya haraka haraka kwa sababu nilikuwa mwanakamati huko nyuma, nikasema kizigawa hizi kwa waumini wote 500 ni kama kila maumini angechangia shilingi 2000 kama na 500, tunapata bilioni moja na laki na milioni 300 kila muumini, kwa waumini 500. Lakini pia nikasema kuna wengine wenye uwezo, wengine hawana uwezo. Wenye uwezo watachangia zaidi, kwa hiyo atachangia zaidi ya 2500. Mwenye uwezo kidogo anaweza kuchangia 2000, mwenye ambaye hana ana kiasi kidogo sana, kama ambao tumesikiliza parokia zingine zimechanga milioni 3, zingine milioni 10, zingine milioni 20. Tunazidiana uwezo kipato. Lakini kuna wasiojiweza, wazee na kadhalika. Bado nikasema tuache kuhesabu mtu mmoja mmoja. Nikatafuta jimbo kuu na parokia ngapi. Nikaambiwa jimbo kuu la Mwanza lina parokia 60. Na kuna jumuiya ndogo ndogo takriban 4000. Sasa ukichukua tu mahesabu ya kawaida madogo, sikusoma hesabu sana, lakini kwa sababu nimekuwa na kamati wa ujenzi makanisa mengi ninafanya, na mimi nimekuwa na hesabu, nikasema kila parokia ili tusipate bilioni moja na milioni 300 ni kama 300,000 kila parokia, kwa parokia 60. Jumuiya, yes, jumuiya. Kutoka kwenye jumuiya 4000 tukitoa angalau 300,000 tunaweza tukafikisha hizi. Sitapungua kidogo sana. Na nina imani kwamba kila jumuiya ina na wanafamilia wasiopungua 15. Mahesabu tu ya haraka haraka. Tukijiwekea malengo, sasa haya malengo ni ya muda gani? Labda ni ya mwaka mmoja, labda ni ya miezi 6. Hebu zichukue hizo 300,000 uzigawe kwa miezi 12. Kila mwezi, kila jumuiya inatakiwa ichangie kiasi gani? Unajiwekea malengo, nikujiwekea malengo. Na nikajaribu kuona ni kama 30,000 kila mwezi. Sasa kuna familia zenye uwezo mkubwa, zingine uwezo wa kati, zingine uwezo wa chini. Lakini kuna wasiojiweza, tunawasaidia. Ninampongeza yule mama aliyeweka mashine ya kuchanganya mixer. Ukikodisha mixer kwa ujenzi mmoja au kwa miezi 3 ni pesa nyingi sana. Wale anakudai kila siku unavyoitumia ndivyo gharama yake, lakini kajitoa huyo. Kajitolea ili anajua yeye mchango wake kwa Mwenyezi Mungu, majitoleo yake. Lakini bado kuna hela taslimu anazozichangia. Hivyo ninawaomba na kuwasihi waamini wenzangu, kila mmoja anapaswa kuubeba wajibu huu katika kutekeleza moja ya malengo ya Mungu katika kutuumba sisi wanadamu hapa duniani, ili tumtumikie kama ambavyo
tunafundishwa katika katekisimu Katoliki. Tunapotazama hili, kwamba mimi natakiwa kujitoa, nadhani tunaweza vile vile tukarejea maelekezo au mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nimejaribu kucheki tena kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 19 hadi 21, Yesu akiwa pale mlima wa heri aliwaambia makutano, naomba ni nukuu kama ilivyo katika Biblia: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wezi huvunja na kuiba, kwa sababu akishika tu tayari, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wezi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Mwisho wa kunukuu. Mara nyingi tunajengeka na hofu kwamba hivi kweli kuna maisha mengine zaidi ya hapa? Hofu usiyoijua, ukifika kule alafu unasema ningalijua, maana yake tayari umesha chelewa, kwa sababu ukiwa hapa upotezi kitu. Yesu anatuwekeza, anatuasa kuwekeza katika maisha ya baadaye huko mbinguni, ambako tutaishi milele na sio hapa duniani, ambako tunaishi kwa kitambo tu na wala hujui lini na wakati gani, kwa sababu unaweza ukatoka hapa ukagongwa na gari ndio mwisho wako. Unaweza ukaugua ukapelekwa hospitali ukakaa wiki moja, ukakaa mwezi mmoja, ukakaa hata miezi sita, kwa sababu makusudi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kumtolea Mungu kwa moyo kuna tufanya tuweke hazina yetu mbinguni. Mengine ametuasa hapa Mashamu Baba Askofu, ametuelekeza kupitia Nabii Hagai, ambaye anatutaka tuijenge nyumba yake. Kuna aya, kuna sura nyingi, naomba ni nukuu sura ya kwanza ya Nabii Hagai kuanzia mstari wa 4 hadi wa 8, na neno la Bwana linasema: Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi: zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi: sitafakarini tena njia zenu. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mwisho wa kunukuu. Nilipoliangalia lile jengo nikasema, kweli mnataka kumtukuza Mungu, mko tayari, na maneno haya yawe
ni nguzo yetu, yawe ni kielelezo chetu. Tujiulize maneno haya ya Mungu. Je, ni nani hayamhusu? Pengine tumekuwa tunapenda sana mambo yetu na kusahau kabisa kutekeleza wajibu wetu kwa Mungu aliyetuumba na kutupatia uhai huu tulionao sasa tena bure. Hatuununui uhai, lakini tunaacha. Mimi naweza nikasema labda ni shuhuda kwa mambo mengi, lakini naomba na mimi niwashirikishe tu mambo mengine kidogo. Mwaka huu mwezi Mei, kuanzia tarehe 14 hadi 21, nilipata bahati ya kuwasindikiza mababa askofu walipokuwa wakienda Vatican kwa hija yao ya kichungaji. Hija yao inaitwa Adelimina Apostolorum. Hiyo ni bahati ya pekee. Nimekuwa mlei wa kwanza, na mimi nimewakilisha walei Tanzania nzima. Na inavyoelekea, nilipofika Vatican, inawekana ni historia ya kwanza kwa mlei kuambatana na maaskofu. Nilijifunza nini kule? Nilijifunza mambo mengi sana muhimu ya kanisa, na hasa katika kanisa letu takatifu Katoliki la Mitume. Nilipata bahati nikiwa na mababa maaskofu kutembelea idara mbalimbali zijulikanazo kama Vatican Dicasteries, ikiwemo idara ya walei